Hizi ndizo kazi za zabibu. Zabibu ni mmea unaozaa matunda yanayojulikana kama zabibu. Hapa nchini zabibu zinapatikana zaidi Dodoma. Matunda haya mara nyingi yanatumika kama malighafi muhimu ya kuandaa mvinyo. Hayo ni kinywaji maarufu duniani. Zabibu nyingine zinaliwa kawaida kama ilivyo kwa matunda mengine. Shirika la chakula na kilimo duniani FAO linasema kuwa 71% ya zabibu zote zinazozalishwa duniani zinatumika kutengeneza mvinyo, na nyingine 27% huliwa kama matunda ya kawaida, na 2% zinakaushwa. Kwa kawaida zabibu inaweza kuwa na matunda kuanzia 6 hadi 300, inategemeana na namna mmea unavyopata matunzo. Watafiti wa mazao wanasema matunda haya yalianza kustawi nchini Uturuki na baadaye kuenea mingineko duniani ikiwa ni pamoja na Tanzania. Matunda hayo huwa na rangi nyekundu, nyeusi na baadhi kijani, njano hata pinki, lakini kwa hapa Tanzania mengi yana rangi nyeusi. Zabibu ni miongoni mwa matunda yenye faida nyingi kwa afya ya mwanadamu. Yanaimarisha afya za mifupa, mishipa ya damu, hivyo kupunguza nafasi ya kupata magonjwa hatari ya moyo na saratani. Jinsi ya kutumia. Tumia zabibu kama chakula tu cha kawaida kama matunda, kwa sababu unaweza asubuhi ukachukua zabibu zako 5 ama 4 na ukara. Jioni pia ukachukua 5 na 4 ukara. Hivyo hivyo ukatumia hivyo ndani ya wiki 2 mpaka siku 30. Kufanya hivyo inaweza kukusaidia na ukawa na afya bora zaidi. Mimi naitwa Sigfried Kiawike, na kupitia hapa Dr. Mandai tunaweza kujifunza na kujua vitu kwa kina zaidi. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine. Kesho nako ni siku, tukutane tena hapa pa, lakini kubwa usisahau subscribe, ku comment ili kupata update mbalimbali ambazo Dr. Mandai anaziandaa na zinasomwa kwako, nami Sigfried Kiawike. Mpaka wakati mwingine, chao chao.